na nikitoka Rwanda nitakaa na mke wa kichwa mviringo ili nimfundishe namna ya kumnyoosha, ili nimfundishe namna ya kuweza kumnyoosha kichwa mviringo, kwa sababu kazi anayoifanya, na hii siri nilikuwa nimebeba kwa kipindi kirefu, lakini bora imekuja imejifumbua wenyewe. Hiyo ndo kazi yake. Huku IFM anao wawili, Mlimani anao wawili, sawa. CBE anao wawili. Mwanza, tulienda Mwanza, nakumbuka tulienda Mwanza na Wasafi Beti, akaja nao wengine tena wawili. Sasa ina maana shughuli yake, hela anazozipata zote anapeleka kule. So tutakemea vibaya mno, na nitakaa na mke wake, nitamwambia kwanza, nitamwombea radhi kwamba hili lipite, lakini pili nitamfundisha namna kumnyoosha atulie kwenye familia. Okay, Baba Levo, nasikia kuna magonjwa nasikia swali lilikufikia mapema sana. Mimi nilipata hiyo video mapema, lakini sasa aliniomba radhi, akaniomba ndugu yangu, naomba Baba Levo usinivujishie. Nimekaa nayo. Sasa kule ilipoenda kwa watu ambao waishalipo 300,000 wakaivujisha. Wewe na maana Baba Levo alipokupa zile video uitunze usivujishe, hukumtunza hata shilingi? No, wala kunipa yeye, zilitumiwa na watu wengine. Okay. Nikaziona watu wananyoona nywele wanamgombania, nikasema haya. Nikamwambia ndugu yangu, huko unagombaniwa hizi video zitafika kwa mke wako. Haziwezi kufika, nadhibiti. Haya, kiko wapi? Alisema mimi nisizipeleke. Sikupeleka mimi, wamepeleka watu wengine. Kashazalilika, ameenda, mtu anaenda kusali kwenye makaburi ya mtume na wapi, afu unaenda kufanya vitu vya ajabu. Lanakum, kwa kweli nakemea matendo ya Kilanakum aliyoyafanya kichwa mviringo. Okay. Nakemea vibaya mno, na namuomba shemeji yangu awe na moyo wa huruma. Acha naelekea. Tumemwona Diamond